Karibu Ndiba TV. By the way, mtazamaji wa Ndiba TV, nipo na Baker Flavor, ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Habari yako? Safi, niaje? Shwari. Shwari. Kwanza tunaugua pole Tanzania wote kwa msiba Mzee Jenguo. Yeah. Kwa mara ya kwanza kati tunapokea taarifa siku ya jana. Mimi mzee sijai kuonana naye. Nimeshia kumuona tu kwenye TV, kwenye movie zake anazocheza. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa na anavyovifanya. So nilipopata taarifa bwana mzee amedondoka, kikweli nilipata uchungu. Na ndio maana naona nimejitahidi kufika angalau hata nije kuzika tu basi. Yeah. Siku mbili ama siku tatu nyuma pia tuliona kuna baadhi ya watu waliposti mitandaoni kwamba Mzee Jenguo alifariki. Ulizipata taarifa? Yaani nilizipata. Mimi mwenyewe pia nimeposti. Mimi mwenyewe niliziona watu wamepost na mimi nikaposti na ndio maana nimefika. Anasemea zile siku tatu kuna watu walimzushia kifo kabla ya marehemu. Mimi sijai kuona. Mimi nimeona hii ya juzi ambaye ni kweli amefariki. Hizo zingine sijai kuziona. Ya kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwa marehemu? Napenda zile movie zake, napenda vile alivyokuwa anacheza. Mimi kweli nilikuwa mshabiki wake namba moja kabisa. Nilikuwa napenda kuona yani anachekesha, akiamua kuwa serious anakuwa serious. Yaani ukiona movie unaona kama maisha ya kawaida, reality ya mtu. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa napenda kutafuta. Miss labda tasnia Bongo Movie, kitu gani ambacho tulikuwa kimemiss? Wamemiss. Kila mtu anakuwa na umuhimu wake kwenye kila maono yako. Kwa maono yangu mimi naona kuna vitu vimemiss vingi. Kila mtu akiondoka lazima kuwe na pengo. Kwa hiyo kuna vitu vimemiss vingi. Okay, mimi nashukuru. Kwa taarifa za msiba marehemu Mzee Jenguo. Nani alikupa taarifa hizi labda kwa mara kwa? Taarifa nilizisikia nikiwa na shuti na nilisikia watu wakiwa wanazungumza. Baadaye nikaingia mtandaoni. Yeah, hapo ndo nilipojua kama taarifa zimenifikia na nilijua taarifa ni muda huo. Kama siku mbili nyuma ulisikia taarifa kwamba Mzee Jenguo pia tulimzushia kifo. Nilisikia, nilikuwa niliona picha lakini nikaambiwa kwamba sio kweli kwa sababu niliuliza baada pale, nikaambiwa sio kweli. Yeah. Okay, ni gepu gani ama kitu gani ambacho unaweza kukumbuka kwa marehemu Mzee Jenguo? Nilibatika kufanya naye kazi moja na kumbuka uchapaji wake wa kazi na kumbuka kuvaa kwake kwa usiku kwa sababu mimi ni kwa shabiki yake mzuri sana. Yeah, nitakumbuka vitu vingi sana kwenye kazi kwa sababu sikupata muda mwingi kukaa naye. Yeah. Kitu gani ambacho watu wengi wafahamu labda kutoka kwa marehemu? Kitu ambacho wafahamu, ambacho mimi nakifahamu, na hisi wengi wanadhani ni mkali. Lakini mimi kwa sababu nilifanya naye kazi, nilikuwa naye katika eneo lile usika, niliona yuko mtu tu poa. Yeah. Kwa mtu. Mimi nashukuru sana. Nashukuru pia. Mtazamaji wa Ndiba TV na Madebeli Dali. Mheshimiwa, habari yako? Njema ndugu. Ugeni pole kwanza, ni taifa zima tunaogua pole, ila kwa waigizaji ni jambo ambalo limepungukiwa sana kwenye sekta ya waigizaji baada ya kuonekana mzee. Asante sana. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwa marehemu? Kwamba alikuwa ni mfanyaji kazi mzuri, ni mfanyaji kazi mwenye nidhamu ya kutosha. Ndio vitu pekee ambavyo navikumbuka. Yaani ilikuwa kwamba uwe ndo kwanza unachipukia, uwe maarufu, lakini alikuwa na utayari wa kufanya kazi na mtu aina yoyote. Kabla marehemu mauti hajafika, siku mbili nyuma kuna watu walimzushia kifo. Hizo habari ulizo kuzipata? Unajua kuna jambo jingine ni ukosefu tu wa adabu na matumizi mabaya ya kimtandao. Kwa hiyo kama hiyo hali ilijitokeza, niwaombe radhi tu wao, lakini sio jambo zuri na wala wasirudie tena kulifanya vitu kama hivyo. Ni kweli hiyo hali tuliona na inawezekana ikawa ni moja ya jambo ambalo lilimpelekea mzee akapata pressure. Kabla marehemu mamauti hajafika, ulikuwa nafahamu labda alikuwa anasumbuliwa na nini? Alikuwa anasumbuliwa na pressure pamoja na sukari. Ndio vitu ambavyo vinamsumbua na inaonekana kwa mbali alizidiwa akiwa katika mkoa wa Lindi mpaka kufika hapo Mkulanga ndo mauti yalipomfika. Okay, mkiwa kama waigizaji labda mlifanikiwa kumuona kabla mauti jamu? Kwa sababu hata uko Lindi alikuwa anaigiza. Kitu gani ambacho sanaa ya Tanzania, sanaa ya Bongo Movie itamisi sana kutoka kwa marehemu? Uwezo wake wa kuigiza, kwa sababu unajua kila mtu akifa kwenye dunia anaacha pengo. Umeelewa sivyo? Kwa hiyo uwezo wake wa kuigiza ndio watu ambao watakukumbuka. Ingawa itafika wakati haya yote yataisha, maisha mengine yataendelea. Lakini alikuwa ni sehemu ya maisha ya waigizaji na ni sehemu ya mtu ambaye anasimamia hiyo character profile yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu watavikumbuka. Okay, mimi nakushukuru sana. Asante naye pia. Nashukuru. Pole kwa msiba, lakini pia pole kwangu mimi kwa sababu ni pigo kwa tasnia nzima ya Tanzania. Ni kweli. Sote tupeane pole. Shukrani sana. Yeah. Nataka nifahamu kitu gani ambacho utakimisi sana kwa mkongo mwenzako. Kwanza nitamisi mwenye binafsi kwa sababu
Nilikutana naye, tunapenda kutaniana sana. Tunapenda kucheka pamoja. Tunapenda kuelezana mambo mengi. Tunapenda kushauriana na kadhalika. Ni vitu ambavyo nitavikosa kabisa. Yeah. Kabla Mwenyezi Mungu ajiamrisha malaika kuja kumchukua uhai marehemu mzee, kuna taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa siku mbili kabla kwamba amefariki. Taarifa ulizipata? Nilipata na niliulizwa. Lakini kila nikicheki mzee kweli anaugua, lakini sio kama alikuwa amefariki. Na hizo mimi nazipiga vita. Tusikimbilie kumuua mtu kabla siku zake. Wote tutakufa. Ikifika muda tutakufa. Sasa lakini haipendezi kwamba tuanze kutangaza mzee Chilo amefariki, mzee Jenguo amefariki kabla hatujaona hakika hilo jambo. Si vizuri. Jana wakati ndo simu yako labda inaita hapa napata hizo taarifa, uliziamini moja kwa moja? Niliziamini kwa sababu aliyenipigia ni kiongozi wangu ambaye alikuwa akimwangalia marehemu. Kwa hiyo niliamini moja kwa moja. Sana kitu gani ambacho inaenda kumiss baada ya marehemu mzee Jenguo kufariki? Itamisi uwepo wake kwa sababu yeye anajua kutimiza wajibu wake na kuichangamsha sini yake. Tutamisi sana hicho kitu. Nashukuru sana. Asante sana. Mtazamaji wa Ndiba TV, by the way, bado nipo hapa msibani, niko na mzee wangu hapa. Shikamoo. Marhaba bwana, vipi hali? Salama. Poleni kwanza kwa msiba ambao tumeupata. Mimi bwana nashukuru msiba wetu wote. Msiba huu tunasema ni msiba wa Tanzania. Ni pengo kwa Tanzania nzima. Tunafahamu mzee Jenguo alikuwa ni nani na ana umuhimu wake kwenye tasnia ya uigizaji. Nataka nifahamu kwa mara ya kwanza jana wakati tunapata taarifa za msiba. Kwanza mimi nimepata taarifa, nilishtushwa kidogo. Na nimeshtushwa kwa sababu miezi mitatu tu iliyopita nimefanya naye kazi. Sijui kama ndio itakuwa kazi ya mwisho ama alifanya tena kazi nyingine, hapa sijui. Lakini kama miezi mitatu tumefanya kazi na wala hiyo kazi bado haijaingia sokoni bado. Sasa nilipopata hizi taarifa nilishtushwa na nikasema kweli sisi wanadamu mbele ya Mungu hatuna chochote. Siku kama tatu nyuma zilizopita kuna watu walimzushia kifo mzee Jenguo kabla haijafika siku yake. Hili jambo lilipokea kwako? Mimi nilipokea kwa sababu na mimi nipo kwenye mitandao ya kijamii. Na nilipoipata hiyo taarifa kibadaye nikaiuliza kwa umakini, nikapata kwamba hapana, isipokuwa tu kwamba alikuwa anaumwa. Labda mzee Jenguo alikuwa ni rafiki yako amefanya naye kazi. Kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua mara kwa mara? Kiukweli swala la ugonjwa wake si ujui. By the way, kama miezi mitatu nikwambia tulifanya kazi pamoja. Lakini sikuona na dalili yote ya ugonjwa. Lakini nikiri kwamba Jenguo alikuwa rafiki yangu mwenzangu sana na tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara kwa njia ya simu. Lakini ndio hivyo. Okay, umefanya kazi na mzee Jenguo. Kitu gani ambacho unahisi kabisa kimekutoka kabisa, kimepungua baada ya gipu lake? Mimi nikiri wazi, kwanza ucheshi. Ucheshi wake, lakini kukutia moyo by the way kwa ajili ya kazi. Kama unajua kwa sababu mimi na Jenguo ni watu ambao tumeanza sanaa kwa muda mrefu kidogo. Yeye akiwa Kidedea na mimi nikiwa Kaole. Kwa hiyo tulikuwa na michuano hiyo ya kikazi, lakini nje ya hapo tulikuwa ni rafiki yangu sana, tunakaa kwa muda mrefu, tunazungumza na kubadilishana mawazo. Pole sana mzee wangu. Mimi nashukuru sana. Okay, mimi nashukuru sana kwa interview. Asante sana. Okay, sawa. Tuwe pole sote kwa sababu ni msiba wa Watanzania na tuepoteza muigizaji nguli, muigizaji ambaye alikuwa na talanta ya hali ya juu, muigizaji ambaye alikuwa na uwezo wa kukumvisi wewe unayecheza naye pia na mtazamaji. Hakika ulikuwa ukipangwa naye kwenye sini moja, mnacheza wewe na yeye. Unatakiwa ujipange. Vinginevyo anakutoa. Sana. Tumepoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia. Yaani pengo kubwa. Ni pengo kubwa sana. Tunashukuru lakini. Okay. Shukran. Asante sana. Wa alaikum salaam, kwema? Kwema bwana, pole kwa msiba. Asante sana bwana, pole yetu sote ndugu yangu. Ya, Tanzania zima nipigwa by the way. Mhm. Okay, nataka nitambue kitu gani ambacho unataka kukimisi kwa mzee Jenguo. Bwana mimi jinsi anavyoigiza kwa sababu yule anaigiza kwa maneno na vitendo. Sura yake, macho yake, nitavimisi hivyo vitu kikweli kabisa. Wakati wa kwanza wakati unapigwa simu labda unapokea taarifa bwana hatimaye hatunaye tena marehemu mzee Jenguo. Mimi taarifa kwanza nilipata kwenye Instagram. Pata Instagram, kaangalia nikasikia bwana Jenguo amefariki. Bas baada hapo sasa nikawa nauliza, sio je, tunaona mambo ya Insta kuna uongo na kweli? Nilivyouliza nikaambiwa kweli bwana mzee ametotoka.
Basi hapo tena nikawa naendelea kuulizia taratibu za msiba zinavyoendelea. Ni kweli nilisikitika sana, lakini ndio hivyo tena, njia yetu yote Mwenyezi Mungu amejalia leo huyu, kesho huyu. Mimi nashukuru sana. Asante sana. Kwema, pole kwa msiba, japokuwa ni msiba wetu sote, lakini pia inabidi nikupe pole. Asante sana, asante sana. Kama kitu gani unaenda kukimisi kwa marehemu Mzee Jenguo? Mimi nenda kumisi ile vibe yake. Uhalisia wake. Unajua kuna vitu fulani, ule ukali ukali fulani. Unajua kuna katika Tanzania kuna watu fulani ambao ukitaka kumpata mzee mmoja mkali na nina nini mwenye matata hivi na hivi na hivi, basi wamesha unajua kabisa nenda kumfuata mtu fulani. Ukitaka kumpata mzee mmoja ambaye labda iko hivi na hivi, labda masuala ya kiganga ganga na nini, unaona kumfuata mtu fulani. Mfano kama leo tumemwona mzee nani yule msisiri ambaye anasikia alikuwa rafiki yake sana. Ni wazee ambao wana sanaa zao za kipekee haswa. Kwa hiyo wamepoteza mzee mmoja ambaye alikuwa ana character kipekee yake mwenyewe. Yaani uwezo ukamvalisha character mtu yoyote yule kwa uhalisia ambao tunaufahamu sisi. Okay. First time akasipokea taarifa bwana. Hatimaye tunaye tena marehemu Mzee Jenguo. Yaani ulipokeaje taarifa, by the way, maana siku mbili tatu nyuma alizushiwa kifo na alikuwa hajafariki bado? Kusema ukweli, ili swala la kuzikana wakati mtu ipo hai sio zuri. Japo wakati mwingine nasema kwamba nampa mtu uhai mrefu, lakini tulisikitika na wengine hawakuamini na mimi nisikitika, ah, mzee amefariki. Kwa sababu mimi kusema ukweli sikuwahi kupata taarifa kwamba anaumwa. Unajua eh? Nilikuwa najua tu anaendelea na masuala yake sanaa na nini na nini. Lakini kwa ghafla ile pale nilisikia kwamba amefariki, watu wajua alikuwa anaumwa. Kumbe alikuwa anaumwa, wengine wanasema kwamba alikuwa anaumwa muda mrefu, wengine tu ghafla, wengine. Kwa hiyo kila mmoja amezungumza, lakini kiukweli taarifa imestusha sana. Ndio. Okay, basi mimi nashukuru bwana, sikuchelewesha. Hamna shida. Mtazamaji wa Niba TV, kama tulivyofika eneo la tukio, na hatimaye marehemu Mzee Jenguo ameenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Tumeweza kuona watu maarufu wamefika katika msiba na kila mtu jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi na marehemu ama legendari Mzee Jenguo. Hii ni Niba TV, cha kufanya endelea kutufuatilia pale YouTube na Instagram, tutumie hivyo hivyo kama Niba TV, na mimi ni Kasamalu underscore moja pale Instagram, unaweza kunifollow. Usisahau kutufuatilia YouTube, tutumie hivyo hivyo Niba TV. Niba TV.